kazi kama ile nilikunyang'ania yule chama. Nilifanya kazi vizuri. Kwa sawa. Akiwa ni ODINGA, niweze kuwashukuru wenzangu tulioshirikiana nao kwa projekwa pamoja na kopo ya bili manzi. Jina langu ndio takuwa mwisho wa sherehe zetu za kijeshi kwa pamoja. Tungependa kushukuru waliofanikisha makala haya ya sherehe. Tunafuata hivi sasa ikikundi Chana tulikuja kwa sherehe ya Mashujaa. Ilikuwa furaha kwetu, lakini saa hii imekuwa kilio kwa kupoteza sista yangu. Anaitwa Dorin Chepkurui Rob. Tulikuja kwa Mashujaa na yeye, tulikuwa na yeye. Alafu akapotea, sijui ilingia wapi. Kustukia baadaye nimepoteza sista yangu. Vile ilitokea, kuna force ilitokea kwa watu wengi wenye walikuwa na enda kwa kiwanja. Alafu geti ikafungulika. Saa watu wenye walikuwa mbele wakaanguka chini. Wote wakaanguka chini. Wenye walikuwa nyuma wakapitia juu. Sawa, wakakanyaga wenye wako mbele. Wakakanyaga wote. Sawa, wenye wako wai sasa ni wenye wako wenye walikuwa nyuma. Sawa, wenye walikufa ndio wenye walikuwa mbele. Walikanyagwa pamoja na sasa yangu. Saa hii nalia. Na wewe ulikuwa wapi wapi? Sasa serikali, tunaomba. Nimepoteza sasa yangu. Alikuwa anasomea titi ya Eldoret. Tulikuwa tunatarajia tuende graduation hivi karibuni, aliniambia. Na asubuhi ya leo tulikuwa tunakuja na yeye
Saa, lakini saa hii, sista angu, pole. Nasema pole. So, naomba nini serikali? Naomba serikali atusaidie. So, kwa sababu ya sherehe ya serikali, tunaomba msaada. Kwa sababu hatuku kupangia hii kazi ya kivo, lakini tulistuka tu kifanyika kabla. So, kama kuna msaada yeyote, utusaidie. Ile tufanyie sherehe ya mwisho ya funeral. Tulikuja kuona sherehe na mimi nitoka nyumbani mwendo wa tuseme saa 5 usiku na nilifika town saa 8. Haya, kutoka hapo saa 8 tulikuwa tunangoja gate ifunguliwe alafu watu afanye nini aingie. Lakini kufika saa 9 maaskari alikataa kufunga mlango. Alafu sasa watu wafanya nini? Alianza sasa kukanyakana. Na vile sasa maskari alianza kupika watu, mili kwa mimi nataka kutoroka kukimbia, mili ona simu hapo, mili ingia na watu wengi sana. Hata mzee tulikuwa na yeye, sikuona male, alienda. Na vile sasa tulingia kwa simu, iko watu walikuja kufanya nini? Kusaidia sisi, kutoa sisi huko kwa hiyo simu. Na mimi sikujua sasa nini iliendelea kutoka hapo. Ningependa kuhimiza the government, wakati tunafanya sherehe kama hii, inafaa tuwe na mpangilio, mkataba, ili watu wakue na mambo ya mpangilio kuingia katika viwanja kama hivyo. Kwa sababu hii kiwanja inabeba watu capacity ya 10,000, na watu wamekuja zaidi ya 10,000, wakiwa over 10,000, hatungeweza kumudu ama kuweza kusaidia. Kwa sababu wakati kuna stamper day, watu wanafinyana, uwezi jua unafanya nini, unakuwa confused, your mind cannot work because you are not reasoning now. So ile kitu ambao ningependa next time tuwe na mipango, mtu akikuja stadium yoyote ama pale yote ambao kuna tamasha, lazima tupange foleni na tupatie watu vile wanaingia, mikakati ya kuingia, kwa sababu gate ni moja. If gate is one, we cannot manage to contain over 10,000 people so that we can move.